también me valora. Y de mi amor, la casa de a ti no hay ningún valor. Y de mi amor, la pile a ti no hay ningún valor. Thank you.
Tukubuti ulitumulio Bwana akibu maria pachioni ya leo tumerudi tena tusikie kutoka kwako. Ewe ni Mungu mwaminifu Bwana, siku hii ya leo unaenda kunena na maisha yangu, unaenda kubadilisha akili zangu, usibadilishe maisha yangu. Usinyamaze mtu wa Mungu, mwambie Bwana atende jambo, isiwe ni kama kawaida kukuja na kuomba. Kuna jambo ambalo Bwana amekusudia kutenda maishani mwako, na ukibomoa katika nyumba ya Mungu haitakuwa vizuri kwako. Bwana sita toka kama jinsi ulivyokuja, maana umekusudia mipango mema maishani mwangu, umekusudia kulipa kesho yenye faida na baraka. Niyosanda Bwana kukutana hiyo jioni ya leo, ukanena na huyo mwanamke, ukanena na huyo mzee. Yesu, badilisha maisha ya kijana, uonyeshe njia, maana siku hii ya leo sio kama kawaida. Unaifanya Bwana. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Ay, mi amor, tu amor, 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 ay, mi amor, tu amor,
nafasi upo. Wachanena nasi kwa nafasi wa kisasa. Tena nimekubali Mungu wenye ametuketisha hapa mashanda neno lake. Mungu atanena nasi jinsi yeye mwenyewe anahitaji. Huyo Mungu ni Mungu mwenye yako kati yetu. Mimi sasa siongozi mkutano. Na ninataka niwache nafasi kwa mtumishi wa Mungu akaribishe mtumishi wa Mungu mwenye nafasi kunena nasi. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Amen. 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 Can we say amen? Amen. Can we say amen? Amen. I am feeling the presence of the Lord in us today. Amen. And may God bless you, my translator. It's a special day and a wonderful day. I am seeing Milka there, our daughter there. Aneno Milka nyaro wakacha. Mano koro minwa kwa nika kore ni minwa. Sasa huyu ni mame wetu tukiwa hapa ni mama yetu. Amen. Hallelujah. Amen. Ndunguru wake. Ndio mmkaribisha. Kaini kocha chade kona kachange uga amen mari. Akiwa pale upande ule tunachoa amen yake. Amen uga amen mari. Nafahamu amen yake. Ndio kaini kando kona ni kori chiraina. Na sasa ukiwa hapa nina ujasiri sana. Ndio kasunga mari njili cha komendo. Na hisi kana kwamba nina ujasiri sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwa mdo una Yesu. Utukufu kwa Mungu. Kwa mdo leso. Nga tomoro no neno uka unigileso. Tope. Yesu Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngine ngine odinya America. Unajua hiki kimeenda hadi America. Chokro kumanigo ni odinya America. Mkutano huu umefika hadi America. Koro kiki kawa ya kawa jende mana nyaga choka. Sasa usi uchukulie tu hivi hivi kana kwamba iko tu. Ndio chokro tobe ne chokro kin chap chap. Sasa ukiwa hapo kwenye mkutano uwe kwenye haraka sana ukiwa hapo kwenye mkutano. Amen. Bede lively chokro. Uwe lively ukiwa kwa mkutano. Hapo na picha Usiye usinichome picha kio hapo kwenye mkutano. Hallelujah. Amen. Wekwa mnango. Usiniachie picha. Kajine ninya America na Italy. Kwa kuwa unatazamika hadi America hadi Italy. Nyaka Nairobi techo kunotodipodipe. Hadi Nairobi pia unatazamika. Chineno online. Kenya sawa kwetu ndio kumane online. Inatazamika pale pale online. May God bless you those who are online. Nyafai modo kwetu ndio kumane yamo. Tenda kimi ni fellowship. Many people who are watching that this fellowship. Jimanyenye neno chokro organisation. And many people who are really blessed. Jimanyenye ogwedi. More than 40 people who are very much blessed. Jimoyimbo prangwen ogwedi. Now you are somehow not more than that 40 people. So God is doing his work in different dimensions. Koro nyasaye timo tijege ikonde duto. Ndonkuru apamne eja instrument chaka kochi. Tumpugizie. Hallelujah. Amen. Nasema ndo with John Moshepu na John Magero mano ana kuru kobire chofwa. Mungu apate kubariki John Magero. Hallelujah. Amen. Tumara na Yesu. Amen. Ningeni ngeni Yesu no yike kawono. Tambua kwamba Yesu amezikwa leo. Koro ni wengere kuma no yike kote cha. Sasa ni ajabu penye kule ambapo amezikwa. Kuma no yike no wengere. Kule amezikwa ni ajabu. E pinyo jomoto, pinyo wengere. Pale kwenye wafu ni ajabu. Hallelujah. Amen. Tumara na Yesu. Amen. Kanito kamulie, niteka kibi mule kono. Sasa hapo sita kuna bila kaguzwa. Hallelujah. Hallelujah. Fona badi ni Yesu. Kumia Yesu. Kumia Yesu. Wacha ni amen. Sema amen. Amen. God is with us today in this fellowship. Nyasaye ni kwa wakawune chakuru. It is the night of impartation. And teko ke no lodge mara nyasaye. In the night of impartation. And odio no majaberga. The night of capturing. Odio no marmak. And odio no markao. Ni usiku wa kuchukua. Amen. Amen. Eno pia no maber. Ni usiku mwema. Jokericha wendo uga. View sasa. Wale wakericho na wasikiza kwenye view sasa. Ata wendo uga wuma na view sasa. Huwa na wana wasikiza. Na wasikiaga kwa. Kawuno eka meno ukoro. Leo hili na atasama. Ata wendo uga
kuja pako nyashae kila siku na wasikiza mkimpiga Yesu makofi na wasikiyanga upika pale kuhi usasa leo hii ni mewatazamo kwa macho yangu sijui mtaibadilisha ama mtafanya ujizo ambavyo mnafanyanga lakini leo nataka nione ni vipi ambavyo mnafanyanga najua Mungu ambaye ni Mungu wenu najua Mungu ambaye ni Mungu wenu watu wenye gacho najua Mungu wenu na tunawasikiana pale hivi sasa lakini tena tunawasikiana pale hivi sasa lakini hata hivyo leo hii tuko hapa Mungu lazima itambue Mungu kuja mlango unasema Mungu atambulike najua Mungu wa watu wa Kristo Bariki sana. Yote noma kabononie. Usiku wa leo
na yule ngato mwere mwere kuri neno nipate yule ambaye ana ushuhuda ndoka yule ngato ngata kata chiyala jena iza kampato yule ambaye ana ushuhuda yesu na mungulo ambaye yesu wali mguza to wacho chara ya deka mwan aseme mawili matatu wa mama inne maulo kumtungu to kumbarja sae ambayo ata nene kuhusu utukufu wa mungu kwa kama tayo ni ya kumara hiyo amen kao kamano hata kato hivyo anayo ni ya kumara hiyo nitaenda kwa tuwa ya pili kanisa marika wicho kanisa ya kuricho hallelujah hallelujah babari ina yesha telo mungia yesu kifuana abali mungia yesu kujanima amen kujanima amen babari ina yesha jenima mungia yesu hallelujah amen blessa shute kuta yesai mundo kuredi basi chunya ugo nyasayero kamano uwe wangu mengudishia mungo shukura samilu ungo jatimuneno wakaji wanaita mshudaji tawinuka chunya rungo re mesikia kamaro yangu inanika mwana chuma timi enendi yesu inini inuke nifanyo shudaji kakabeno msao kena marwa kakama sasi abrotima pio pio itafanya kwa harani ima duwa mwana jinyasayo yududuo sikuji nila mungu ipate anasema nadongi ya dirala wa kati nilikuwa na kuwa kwe nadongo kanya kuma muon nilikuwa nikiwa mstena mpore kenduku na ngewe temange mambo mengi kana pona roma muda pia dagia oda nilikuwa niende kwe napo kanya selo sonada Mungu alinitengenezea maisha mama none timre kamano wakati nilikuwa naendelea hivi napo kumia dagia dira dalana nilizutuka amenipea kuishi kwa ajudo kadara hera nipata kama nyanya amenipenda tura bende na hera mume pia ninipenda nataka dagia dalana gukwe nianza kuishi kwa uba manama ni wanyama na tema kongo za mtoto wa kwanza ni manabi mabaya nilikuwa naendelea vizuri napo kaa kwa budo nilizutuka akalipa mtoto wa pili mwana ndomo na manye anaona neema mimi yeye dala jomoko niwa mambo mengi kama ni hera manye yeye ndiye alinipenda kwa yote na no hera wenzangu alinipenda niliona kikuchogea wewe nilikuwa nachanganya vijana nilikichua wasichana kwa waume tagu nitachana pale ninarudisha shetani kwa timu moja niliambo shetani muo kama yule mtinda de nipofikisha watoto wa nakatilia wewe leo vijana msana moja manjana wa pili napoka tu ndio ya diaroda nilikuwa naomba Mungu hapo katuo ya dialoga tuka ugonje mingi nataka utazipitende nianza kutembea kwa mambo kama ndugu manje pingo nataka kutazima kwa nayo katuo ya nyepi nyamu hata kama mzee ndugu mdogo kibarua nilikuwa naenda kibarua ndio yesero kamano haleluya kama nituma kwa mitindo kamano ugonje ulishika watu na ringi kutuna kwa ringi kwani nenda kwa hospitali unaona kwa mdogo kwa mara nyependo pate usaidizie kama mama ndio kwa mdogo kamano nilikuwa nafutafuta napo katuo na la medre tuka kanipeleka kwa nikasema msamo hospitali sababu ulishinda usno pinga na mwana mtu mwenye tendo niuliza nini nafanya motela dala joga peleka kwa mama ya mganga mama ni tendo ngema nitafutia utoto kama nadika joga kama no nilienda kwa mganga hapo mnakatua medore tuka ugonje ni mtoto wa mama no ili katiste usiye ni mama biro ni wewe ngekuja mbona gikonya lemo unisaidie kuomba mbona gile mwenye tendo niombe watoto wako mbona nitimo gadi mangema watoto wewe uziwa ni mama ngema nalukele ndio wange nada ungayo kedalano baki kama nalia kwa watu na mama setimu leo ujiuliza nini nimefanya chewa atakia pini na tama hata kama ulimwengu imenishinda nataka mbe biashara matendo yeye alikuwa anafanya biashara kidogo kama pini leo lakini tendo hata wewe ulimwengu ilinichochea hapo kwenye tile tunamoto nishtukia mtoto mdogo alikuwa kama wiki kama yeye ati alikuwa mezeko hata kama tile unaonendo kama mwingine amelala hapo ni Yesu kama yeye japo ni dabira chie mwalimu anakuja kama mama kutimre kama yeye alikuwa anatendeka nada ungayo gani nasema nitoke kwa hiyo kwa timu nango ama nifanya nini nataka mdogo nitienda kama mwenye alibaki kwa mimi nataka igade iko na miaka 5 kwa nini nichiemo hawezi akakula kwa nini mdogo mdogo nitenda kitu kwa mkono na tena na dola na wewe ulikuwa na video tena kusipia mbele jaribu na hospitali kama wakati uko mwana yako jaribu na wadogo wenyewe kama kuna mama rasiye naomba acha ni leo kwa mama yangu saidia kuna mama ndio kama ana iliendelea hivyo kwa watu wote wao wenzangu napoka ndugu
Amina. Dawa beko na maseni. Nyanya sasa alikuwa amelala. Adonge dio dalani. Mbaki kwa ile boma. Na tulichalo gimorono. Mtoto anakaa kitubu. Hapo tunachomkure. Nasema nitaelekea. Agone ya soro kama. Yesu Bwana. Na usoga biashara na tena. Bwana fanya biashara ndio. Hapo kwa ndugu Morobiro. Sikia ndugu fulani. Morobiro ni mafuta taa. Amekuja kununua mafuta. Yeye ndio tena. Bwana aitwa Otelo. Agone ya soro kama. Kama kuna mmoja ndio labda. Tena aliingia kwa. Naona kaka na yuko nyetendo. Jua vile ilikuwa imeleta. Kama namna kuna noti ya da. Nyairo. Niambia Nyairo. Sasa unukata funde bei. Nimesikia bununu yako. Kenda sana unukata chinyoyo. Nimesikia vile watu wanaongea. Kwa sababu wewe ni mmoja wa nyinyi. Kumbe wewe nitakwambia. Ona imani wa roho. Utakutafuta wako. Sema Mungu na wako. Siko linitio wako. Mungu kama kia wa roho. Nipata kijio wako. Wako ni mtu yeno. Namwambia utieno. Wako kinyo ndanano. Sababu inapatikana. Bila wewe uliletewa. Wewe nilichoka. Sasa iko nitinda leo. Nataka watoto wangu. Bila kina bende to. Mtoto wangu pia. Ona kama katimu nani. Ukiuliza nitafanya. Wewe uko tieno. Atina moyo lina mimi. Yaani mfungulia gari. Atema somo nawe tena. Jaribu kunisomea gari. Tukaleta picha atina pale. Cheka 519. Mama yako mtume na mimi. Ni ongea kwa matendo yako. Mimi ni mwanadamu. Yaani mwanadamu. Hapo kwa tego yake ni mama. Yeye maisha ni mimi. Kama na salama. Wakalisi nilisalia. Na kuna jana mgotieno. Nikaenda niombe. Mbona mekanisa malana? Anaishi ukana chiriki kanisa lana. Epi ni game kucho. Kule game. Kama tupotie Jumapili. Nipofika siku ya Jumapili. Ni mtu mgano. Mchongo kwa moyo wangu. Mama unamwonea. Nilitoka saa 2 asubuhi na mama leo. Bali ya watoto wale. Ukinale kombi umeondokawa. Kama alishikwa na unatimia tiwa diwa leo. Nilichukua mtoto twende. Natembea ndio tieno. Nilipofika kwa lango la. Hapo tuna diwa leo. Namwambia twende kadi. Ndio na rudi waro. Nataka ile nipate huko. Kuna mama yako leo. Kwa sababu inadhani kwa sababu una marindoa. Ndio ndio. Baba marja. Niona amani ya kweli. Ndio mtu mzima pia. Ndio nifika siku ya natembea kanisa. Nifika kanisa. Hapo ni waro. Nifundishwe huko. Na Mungu Yesu. Nilimuita Yesu. Na Mungu Yesu. Nilimuita Nawa ikuni tendekea. Nawa ikuni tendekea. Narudi kwa mama lezo. Chumu wa tiyoji wetewa. Kwa wenzangu. Chumu wa kwende Kisumu. Kutano ilienda Kisumu. Arina primary school. Arina kule chule. Kwa mwana nifadio kamwe. Mwaka wa elfu mili na. Nawa kumana biarina. Aende arina. Natima na kima mationa. Kwa mchoto mgonjwa. Nawa kwa chokruwa. Mtano inaendelea. Natoka kwa mnogo. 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 Mtano inaendelea. Natoka kwa mnogo.
mwene yato kawono. Uyo Mungu mwenye mlimtendia uyo mama anaweza mtendia mtu leo. Na sai no. Leo tumeenda hapo kwa social media kanyo. Uyo Mungu anaweza mtendia mtu hata kwenye social media. Kaka mama unasikia neno no hilo. Kile uyo mama amefanya ushuhuda. Kaka ya sai ndio kala kawono. Uyo ndio mwenye Mungu anatenda hata leo. Kaka timonyoro. Jinsi alitenda jana. Utimo kawono. Bado atatenda leo. Kila kachia. Yesu hadi milele. He is the God today. Atopo mnaruaki dalialo. Nimefika ili nikaribisha mhubiri. Atopo mnaruaki dalialo. Nimefika ili nikaribisha mhubiri. Kama chopeni. Mahali penye nimefika. Ilongeni the fever pitch. Inaitwa mahali pa mwisho. Amen. Amen. Takimona atakonuna watch no kendo. Inarudia hilo neno tena. Atopo ka fever pitch. Nimefika mahali pa mwisho. Ene kawadi ngoni it is either to get it or to lose it. Inamaanisha ili upate ama upoteze. Amen. Amen. Yeah. It's either you win it or you lose it. Awini either uishinde ama uipoteze. Now on my side is the side of winning. Lakini upande wangu ninajua ni upande wa kushinda. Ah. It's the side of winning today. Yes. Upande wa kushinda leo. Asaka moyo kanonia. Narudia tena. Inoti no maloto. Usiku wa kushinda. Yakalini hicho le maloto maloto. Inamisha kichwa tuombe Mungu. Father, thank you Lord for anointing your servant. Asante kwa ajili ya kumpa. Nyango is gonna speak about you now. Kisha Mungu anaenda kunena. You seem as your vessel today. Mtumia kama chombo chako. Lord, anoint him, O Father. Kwa Mungu utatenda. We expect greater things in this place. Tunatumaini vitu vikubwa huko mkutano. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen. Yes, I am with the Reverend. Mungu akubariki, mtumishi wa Mungu. Nasoma wajumandiki. Nasoma neno ambayo imeandikwa. Kutoka pale kule beach. Kutoka 15. Matendo chiko. Matendo ndogo 9. Jinsi uno wacho. Mwadui alisema. Analau, anajuu, anakugubi kumope. Nitawakimbisha, nitawapata, nitawachukua vitu ambayo kunayo. Gongo neno ye mkuu mgeni. Tamaa yangu itashiba kwao. Ana wote ni gangalana. Nitatoa upanga wangu. Lweta notie kagi. Kono wangu utawamaliza. Asoma wacha machielo. Nasoma neno lingine. Najuu Ibrania parko dareyo. Wa Ibrania 12. Usebio ili Yesu yagati mukalo mumama nyendo. Mesha kuja kwa Yesu mtulivu mwenye melete ya gano jipia. Marebe mukiru uloweche mabeyo molo ya umago marebe abil uhulo. Damu yake ilio nyuziwa na tabiri maneno mema kuliko maneno ya bili. Agoyo kamano manyaliche lakendo. Narudisha shukrani mara moja tena. Nenya sae mugendo wapenye kudutieno. Kwa Mungu mwenye ametuweka chini na usiku. Mwono uwa kwa dua. Ili apate kunena nasi. Dua na nua nenya awi inimeudu tulo mwenipede nye mwenye sae. Narudia weni mwenye heri mwenye umepata neema ya kuketi mbele ya Mungu. Nya sae dua uwa kwa dua. Mungu anataka kunena nasi. Tieno maka wono ni. Kwa usiku wa leo. Ubiro bedo tieno mara muama. Itakuwa ni usiku wa kupenya.
mangato biro wuok kod thuone. Kila mtu atatoka kwa nguvu yake. Kolaro rekodi nyasike. Akingangana na mwadui wake. Itokuru kumutieno sani. Kwa mkutano wa usiku sahi. Itokuru kumadoa yale wajnya sani. Imkutano nataka kuhubiri neno la Mungu. Biro bido maraji ni nyasiku. Itakuwa ni mbaya kwa mwadui. Ijinitie na mwadui wuok kwa thuone. Maana kuna yule mwenye atatoka kwa nguvu. Amen. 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 Angiru nini tiri na maduwa uo kutetona. Ninajua kuna mtu atatoka kwa nguvu. Kitingambabi yugole uwanige chokolwa. Kwa sababu mwenye atamtoa tukonaye kwenye mkutano. Asomo watch maya Musa anaondiko. Nimesoma neno ambayo Musa aliandika. Kumu watch maya zibu naowacho. Kwa neno ambayo mwadui alisema. Kajasibu uyo kumanyo kajakobo. Kama mwadui ananena kwa wana wa Yakobo. Manyasai no timo ni mikono. Lenye Mungu aliwatendea miujiza. Magikalo na makwara. Wakavuka bahari Shamu. Ikalo kotuo. Wakavuka kama imekauka. Manukunu manyasai no timo. Iyo ni miujiza yenye Mungu aliwatendea. Magako milungo ni Mariam no upako nyasai. Paka muke aitwaye Mariamu alimsifu Mungu. Konenu ki manyasai otimo. Alipoona yele Mungu ametenda. Kukino jasigu nuhuyo. Iyo siku mwadui akanena. Wajasigu wacho ni analao anajubugi. Mwadui akasema nitawakimbisha nitawapata. Amen. Amen. Udieno sani adaguyo kule jareyo. Usiku sahi nataka kuongea na wawili. Adaguyo kumungamanya sahi utimone mwono. Nataka kuongea kwa mwenye Mungu amemtendea neema. Ingama pokoti mwenye mwono. Na yule mwenye atatendewa neema. Mwenye sahi mawani njimi. Lakini Mungu mwenye tuko mbele zake. Nyaka kwenyegiri yati. Lazima awasaidia wote. Mwenye sahi ukudewaye umaoko konyogi. Mungu hata wacha bila kuwasaidia. Amen. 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 Yeso baki. Bwana asifiwe. Nyasai okudewe maoko konyogi. Mungu hata acha bila kuwasaidia. Jasigu. Mwadui. Uwe bangi kwa Yakobo kosa ekado. Aliongea baada ya wana wa Yakobo baada ya kupita. Awacho nabio laugi. Akasema nitawakimbisha. Kaba gerengo matek. Hata kama wamekimbia kwa nguvu. Nabio laugi. Nitawakimbisha. Kendo wanajugi. Tena nitawapata. Wane kundi jasigu. Tuko na mwadui. Mwenyalo laubanyi. Mwenyaneza kufuata nyuma. Kafa ni muomo ni Yesu wari. Hata kama ulipenya ya kwamba Yesu amekuoko. Walingijia sigu mwenyalo laubi. Unaye mwadui mwenyaneza kufuata. Kendo nyalo wato. Ni gombo ne no yen kwemi. Tena neza sema tamaa yake itashiba kwako. Mano jasigu. Uyo ni mwadui. Mungu ubangi. Mwenye ananena nyuma yako. Ingini kata wanaka. Unajua hata tukiwa mali hapa. Uki ilu maka uono. Siku wa leo. Unikido mawasi muno uwe ubangi. Unaye wenye madui alinena nyuma yao. Ino wasi muno olao gemate. Tena madui wali wakimbisha kwa kasi. Mawasi igu mako gemate. Baka madui wakawashika. Ino kata inibe kengi yo. Hata wewe ukitazama. Kenya wano kawasi igu tomako gemate. Uneza ona kama madui amewashika kweli. Ikitiki mano oloe. Kwa sababu chenye alisinda. Mano time neno oloe. Chenye alisema ya kwamba ameshinda. Mwasibu naolawe mwajuke mwajakoloe. Mwadui alimfuata akamkimbisha akamshinda tena. Mungu dobe ni Yesu. Kutukufu kwa Yesu. Mwasibu naolawe. Mwadui alimkimbisha. Mwajuke. Akampata. Kendo mwasibu sama naomake. Wakati mwadui alimshika. Kukombo mara mwasibu naoketo kumi. Tamaya mwadui aliweka kwake. Kendo mwasibu naowata. Tena mwadui watasema. Nini midekreni. Ya kuwa hiyo maradhi yako. Mara ketu kumi. Hii nimeweka kwako. Mwasibu naowata. Adui walisema. Oo ni ya kendo kuni. Hiu wa uchoyo nimeka kwako. Nero kanini wawene pio kibiyo. Hata kama utana mataka mtoto utapati. Mwana wa sigu na wana. Mwadui alisema. Yeso paka hila. Wanasipiwe. Mwana unagini imo malaya. Hiu walilenga vizuri. Ni watu bai. Wakasema nyuma yako. Nero kiwata mikada kainika. Wakasema hata ndanienu. Unikiri kimuwa biyo tami. Na kuna kitu enye tutakushi. Mwao kini uwe. Enye hautapata. Mwana wa sigu. Hiu ni madui. Nero kikuko ni kwa. Nena wanapiga na wesa. Wanajua mali wanakupata. Kisa niki uwe uniki biro lai. Ano waligeongea wakasema watakupua. Kumbo ni okineyeku. Tukutu kwa Yesu. Mano wa sigu. Iyo ni madue. Watikina lagi nga. Madue wa kinagoma ya moto. Mano wa tuwa doloe. Nyo walipiga mikono. Kumbo ni okineyeku. Tukutu kwa Yesu. Aki watu ni waneno. Wakasema tumeona. Anyango walinu kubu. Anyango tumeona metoka. Awana mange. Na tuko nyuma yake. Yaka wana lawe. Na zima tutamkimbisha. Awana juke. Na zima tutampata. Kama yetu tutaweka kwa. Mwani wa sigu manu uwe. Mwani madui wanyo alinena. Enoge watu lea. Eno wakasema kwamba. Kili mwani wanyo uwe. Zuliona kama tena ametoka. Umuka langani. Ametoka kwa.
kwenu wenye walinena nini biro nani ya kwamba utaona magijijuki watakufuata wakupate wendikanyo magisema kuna wenye wamesha shikwa mapulana marigio ketore plani zao zimeharibika sala wenyeka kulitide wamekimbisho hadi kwenye kazi kitike mako gelengo kazi wameshikwa minyamaza katetemu kungi hata ukijaribu hakuna okeyudi hawezi ukapata kitike lami magimani mana walikufuata wakakushika kitike deo kenyoleti ya niki wamekanyaga uko miku yao mana wasigu wao ni madui sasa magira hindi wakati wanakutazama ilagi kawa angekua wanakuona watikio nye wandini mwremu oh yes nake watu niye wakilisema yeye nikire kuwa na mwago kwa na mfesabu tunapiga nae mwana wa shibu mwana ni madui yeso faka ya mwana sipiwe mwana uwe kwa meneo kadeo wanya walinena wanu nyume yono wa shibu mwane uwe madui wa kunena kukina waka uwe ni siku wa leo kukina kachule mwana ninasikia roo yungu wa mungu kwa shibu na madui mwana angagina lakina lango la moto kakali kine kuma hata kama waliwa moto wanyui ketukula wanya alikufa ny wenye wananena kisiri siri wenye wanaeta fata nyuma ya moto walifata nyuma ya Samsoni mwana wa Manoa yule mwenye alikuwa shujaa kwa nguvu nyingi manuzui walimfata wakamfinya chini akashtukia melala chini akapoteza nguvu zake niachanga madui wenye wanaeta fata nyuma ya moto Weka uzuri umeisha. Usivunje watano tia mara. Adui anaweza kula uzuri wa moto. Unikidema kisela. Kunaye wenye wameshawapata. Wake duko. Baka wako wapata. Wake kidu mide kenge mara. Weka maradhi ndani ya mashao. Kitano tia mara. Wakakula uzuri wa huyo mtu. Kiwacho ni ya. Anasema ya kwamba. Anyango lopo. Anyango alikufa. Ilikuwa onge. Eye sasa hayuko. Ili mimi ni mabe. Wendi unasikia vizuri. Wale kodi. Tuko na wewe. Na kama ni duki. Lazima tukupate. Nikimipari ya timu. Chapa mkono.
Wani ki Yesu. Tupo na Yesu. Otieno na kawuono. Siku uwe leo. Mungu mwe kumi. Bage na nene na kwake. Sedio ili Yesu. Shakuja kwake Yesu. Dagati. Tulizi. Marembe. Mabaja mwake. Manuetwe. Leonu nyuzwa. Wawara remo. Meshinda demu. Marabiro. Wabili. Mungu fuweo. Ambaye alitabiri. Mungu liwa kilo. Ililia kwenye mchanga. Raimba bili noiwa. Damu ya bili.
authority. We do. Receive praise. Uwe ukumu Yesu msifu Lazaro. Na unge kwa Yesu msikia Lazaro. Uwe ukumu chere malaga mpo. Enda unge kwa mwenye alifufua. Malai ule ngato machu nye po. Enda pekana mwenye mpatikana mwenye lo. Ye malai ule ngato kumogani. Ye inenda pekana mwenye mwenye. Manino wete mawasibo za wato. Anaona manene nye mwadiwa mesema. Uwinyo nguwa uwe kion genge mane. Anaona kama mane kule nene mashe. Uli naloda mwenye mate. Ye imu ule mwenye mbati kwa kini. Uwinyo uko unge kue. Anasike kama na mani. Ye malai ule ngato. Anige pata mtu mwote. Kene kere toka. Mwasibo sadio. Mwanishitana mefisi. Ya mara yule ngato. Aningepata mtu mmoja. Mwasibo mako. Mwanishitana mefisi. Mara yule ngato. Aningepata mtu mmoja. Ya mwanao ngekuye. Ya mwanana amani. Tamidyo Yesu. Akisikia. Tamidyo Yesu. Anasikia Yesu. Tamidyo la tano. Anasikia Mungu. Tamidyo radi. Anasikia mapi. Tamidyo Manuel. Anasikia Manuel. Na mwasibo. Hata mwendo. Yo kwalo. Hata kama liba. Ni ngato. Au kitu mmoja. Yode. Anga nyenye mbaya. Na mwasibo. Hata mwendo. Na mwendo. Aninyangata mtu mmoja. Loge bonya. Yeah.
Yeah, yeah.
Peace out.